kizaza kilitokea Karuri eneo bunge la Kiambaa wakati Gavana Wamatang'i aliweza kuwafungia madiwani nje wakati wa hafla ya kutoa msaada wa karo ya shule kwa wanafunzi wasio na uwezo wa kujilipia. Mtazamaji, madiwani hao wanalalamika kuwa walipofika kwa lango kuu la kanisa hilo la ACK Karuri walifungiwa nje na polisi kwa amri kuwa hakuna mjumbe yoyote wa kaunti anafaa kuruhusiwa kuingia katika hafla hiyo. Jambo hilo liliwaghadhabisha wakilishi wadi hawa, huku wakiongeza kuwa pesa ambazo walitengea sekta ya elimu katika kaunti ya Kiambu ni kinyume na yenye gavana anatoa kwa wakazi. Wamelalamika kuwa madiwani pamoja na kamati teule ndio wanapaswa kugawa hazina hii ya karo ya shule, kazi wanaodai Wamatang'i anaifanya peke yake katika wadi zote 60 akitumia Wamatang'i Foundation. Hili limejiri siku moja tu baada ya vurugu kushuhudiwa eneo bunge la Ruiru wakazi walipodai hawakupata msaada huu wa karo ya shule. Lakini hile kitu nimeshangaa leo ni ya kwamba gavana mwenyewe ameleta DCI, ameleta polisi na ameamulisha ya kwamba hakuna MCA ataingia kwa hii kanisa ambayo anapatia na basari. Kwa hivyo hiyo ni kukosea waheshimiwa ambao wamechaguliwa MCAs, kuwakosea heshima. Hata MCA wa Mushatha, yeye ndiye mwenye hii kijiji, hata yeye ameambiwa hata ingia. Kwa hivyo tunashindwa, huyu governor anataka tufanye kazi namna gani? Kwa Kiambu, yule MCA wote ambaye amechaguliwa, Wamatang'i hamtambui. Ako na watu wake ameweka kwa kila ward. Kama Karuri ni mwekewa mtu huko. Sisi tukiwa kama MCA ndio tunakuanga mashinani na tuko na board ambayo tulichagua ya basari. Na kuna chairman na board members ambao yeye governor mwenyewe ndiye aliitisha. Na ako na wao kila ward. Chairman wa basari ya Kongo hata Dedero, hata ajui basari inapeaniwa wapi. Wao ndio walichukua data. Wao ndio walipatiana form. Sasa tunashindwa kwani governor anataka namna gani? So ile kitu tunasema ni ya kwamba governor kama hatarudisha basari kwa wards, itakuwa sasa ni mvurutano kati yetu na yeye huko kwa bunge.